tuende kwa Senate. Wewe ulikuja katuuliza sisi watu wa Mumiasi kama tunasupporta ya maneno yako. Hapana. Sisi tunasema ya kwamba hatutaki mwanasiasa yeyote akuja ongelee maneno ya Mumias Sugar. Mumias Sugar is a private entity and hiyo maneno lazima iachiwe. Banks run hiyo maneno kama personal of their own affairs. Watu wote wanasoma.